Mimi naamini msimu huu kuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya katika kwenye ligi ya RBA ya Dar es Salaam hapa, kwa sababu mashabiki zetu kwanza wamemiss kutuona wamemiss kuona tunachukua championship. Ni muda mrefu kidogo hatujachukua RBA, kwa watu wamemiss, so watu tu, hata si wenyewe wachezaji pia tumemiss kuona tunafanya vizuri msimu huu. Na nishaona kabisa kwamba kuna wachezaji wenzangu wana hiyo hali, wana kila kitu cha kufanya tuchukue ubingwa mwaka huu. I believe in God kwamba msimu huu tunaweza tukafanya kitu kimoja kikubwa sana, watu wakafurahia na si wenyewe wachezaji tukafurahia pia. Timu yetu ile ile tulokuwa wadogo vile vile, tunajitahidi huko, tunafanya mazoezi kwa bidii, tunahimizana katika defense, katika offense, uwanjani, kwenye game, tunafanya kila namna, kwani tuna ile chachu ya kufanya kitu msimu huu.